Unajua jinsi uliniuzi sana. Yaani una tabia kunisua mpaka moyo wangu unaibuka. Mimi sipendi tabia yako kwa hiyo. Ndio na wewe unaanza kuzeeka wakati bado kabisa, yaani bado. Unaanza kuona tabia za kizeeze. Wakati mwingine unajua unatakiwa uchangamke. Sasa kwa hiyo shemeji, nimetafakari, nimewaza, nimewazua. Nataka kuoa. Akia Mungu nakwambia. Yaani wewe uoe. Ala. Sasa tena unauliza au ni hilo jibu? So, yaani kabisa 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 na staili ni wakati umeshafika. Usitaki kunichekesha. Aya mama we. Kwanza nikiangalia nyumba kubwa sana. Pili. Nyumba ni ya blaza. Ah, hapo hapo. Unajua nini? Mtu mpaka unafikia maamuzi ya kuoa, ina maana wewe ushakuwa mkubwa. Yaani una uwezo wa kujitegemea. Sasa tena iwaje wewe mwanamke huko umlete hapa? Sasa wewe nyumba hii kubwa yote ukae peke yako, hayo si manyili hayo. Ukisikia manyili ndo hayo. Unaletwa mke mwenzako, mkidogo mnagombana gombana, mnaekeana ekeana taarabu kidogo. Nakwambia shemu langu. Safi tu brasa, safi. Karibuni. Karibuni. Okay, hapa ndo nyumbani jamani, sawa? Huyu ni mke wangu, anaitwa Maria. Shikamoo. Marhaba, ya marhaba. Na huyu ni mwanangu anaitwa Maiko. Yule pale ni mdogo wangu. Naitwa Amazing. Yaani mzee wa vitu fulani hivi amazing. Yaani mzee wa swami yani ile. Hebu tulia basi. Yaani unajua inabidi wakaribishe wajue kwamba mimi ndo mzee wa swaga zote yani hapa nafanya. Jamani, mimi naomba mzoe. Sawa. Karibuni, karibuni sana. Karibuni sana, mimi ndo Fast House. Karibuni. Okay, baby. Nafikiri kile kilichoko cha muda mrefu nimekifanyia kazi. Hawa watakusaidia. Swadakta. Safi, safi sana. Siwezi kuamini. Nashukuru sana mume wangu. Kweli, kwenye siku zote leo nimefanya jambo moja la mbolea sana. Nilikuwa namwambia nishimiki kwamba alafu, wewe uko bize, huyu uko bize, mimi pia niko bize na mambo yangu, sasa inabidi nipate watu wa kufanya kazi. Aise, karibuni sana, karibuni sana, na mimi ndo nitakuwa bosi wenu mdogo. Sawa. Huyu bwana ndo alipo. Eh, ndio hivi nilivyo yani ninavyoniona hivi. Sawa. Ndio. Mhm. Mimi nimefurahi sana. Hata mimi nimefurahi. Asante. Sasa hebu naelekeze. Kuna jina kwa yule. Mama, wametokea wapi? Wanaitwa nani? Hilo nalo neno japo sio la bwana, maana yeye anayakashikilia kufanya kazi. Sawa. Basi unijitambulisha wewe. Dada hapo unaitwa nani? Diana. Unatokea wapi? Na wewe kaka? Mimi naitwa Stewart. Natokea mkoa wa Singida. Singida. Haya, karibuni sana. Asante. Asante sana. Baby. Mimi naona niwapokee mizigo na niwapeleke sehemu husika. Yeah, okay. Karibuni, karibuni jamani. Karibuni sana. Feel at home. Sawa eh? Diana.
Mtenkashiba nini jamani, sikuonea hapo jamani mtoto wewe. Eh?
Kwa sababu wewe kila siku unanitia hasara ya tumbo. Nikiweka karatasi langu nimebeba, chapati nimebeba. Kuna siku nitakuua na kwambia kabisa. Yaani sio vitu vizuri. Sasa unaniachia hivi kabisa wewe unajua kabisa. Yaani hili ni chongo la mtoto. Kwa sababu mtoto atakuona mbaya. Ila wewe uliniambia mtu wa wapi vile? Ni ndugu yangu bwana. Kwa kazi zako ndo hizi za ndani au hii imetokea tu? Hamna, kwa sababu mwenye kuna kitu ambacho nilikuwa nakipenda sema ndo hiko kutokana na najua tena maisha. Nitajikosa kuna mtu ambaye anajua ndo alituunganisha sisi kuleta hapa. Lakini mwenye kuna kitu ambacho nilifikiria kufanya kini ndo hiko tena maisha. Sawa, haina ubaya yote maisha. Mimi ndugu yangu naimba na fanya mambo ya msingi yake. Hey, unajali kuja. Wewe msanii kumbe. Hata mimi mwangu nilikuwa napenda sana kuigiza. Ah. Eh. Yaani kweli yani ndio kitu ambacho kilikuwa ndani ya moyo wangu. Sema ndio hivyo, najua tena hamna mtu kushika. Ah, sio yale mambo yale bwana, mimi naona ni bora kuimba. Yale mambo yale atakasijui serious, sijikulia, sijini. Yeah. Sasa ukimwangalia Diana, yeye anafanya kazi vizuri. Kwanza ni msafi wa nyumba, pili anapika chakula kisafi, kitamu, tatu ni mwenye pia mwenye kwa na choko na nyumba baby. Wale nao binadamu ujue. Kwa mbona waongeze mshahara? Na watu waongeze mshahara, ni kila mmoja anafika na kipindi. Kwa mwezi basi usiri. Wewe ndio mwenye kaipo. Sina ina shida. Sawa. Furahisha kutoka kwa Diana. Anampenda sana Mungu. Yaani sijui nikwambiaje. Hicho nachonifanya nizidi kumpenda msichana wa kazi. Kweli. Na mimi ndo nilikuwa nataka ile. Siku moja nafanya hivi. Kwa sababu sasa. Sasa tunataka kufunga. Atani. Tupumzike. Maana yake nitakusemesha mpaka utachelewa kulala kesho kwa sababu kazi. Na uniamshe asubuhi. Siku hiyo. Siache la kula. Thank you.
saluni? Ya, nimekuja kwa mzuri sana. Karibu sana. Asante. Na basi unilete na wengine. Hata sijali mami. Saluni yako. Ni saluni yangu. Wow, ongera. Asante. Ongera sana. Asante sana. Okay. Ah, karibu sana. Nimefurahi kuona mtu maarufu kama wewe. Maria. Nadanganya. Wewe mwenyewe unakula hiki chakula. Hili limezidi utamu, yani hili limezidi. Yani hili afiki muziki, hiyo muziki mwingine wewe bwana. Mimi tawaza tunakula kila siku kula kupika. Kila siku ninakula. Na kuniambia eti. Wewe umejawa hivi. Kwani. Wewe kuna tofauti kati ya tofauti na tofauti kabisa. Ngawa zote ni tofauti. Ukipata hizi nitaamini ule mtihani wa hisabati ni kweli umefanya kwa akili zako na umefaulu. Ila ukikosa hizi nitakuchapa. Nitajua umeiga. Haya, fanya. Moja mara moja. Moja. Mhm. Mbili mara mbili.
tatu mara tano. Tatu mara tano. 15. Sita mara sita, sita mara sita. Sita mara mbili. Sita mara mbili, 18. Naongea kwa sauti ili tukusaidie. Nasema saba mara tisa. Wewe unashindwa ina saa ngapi sasa hivi unashindwa kufanya hesabu? Ah, inaiweza. Unaona kwenye mtihani umepata hapo unafikiria. 10 mara 11. 7 mara 9. Au kukata na kuchana. Wewe ulikuwa unapata. Mimi namfundisha mtoto. Mabaya anazidi kuchezea hivyo kitu. Naona leo mama kutembelea. Eh bana, mama kutembelea kwa sababu kuna issue muhimu ambayo mimi naweza kushughulikia. Kwa hiyo nimeona ni vyema nikafika sasa hivi. Jamani, kuna waje. Karibuni, karibuni. Karibu kaka. Maji. Ya Maji, napenda sana kazi zako kaka. Nataka kusema sura nimeona wapi. Hata dada pia sio mgeni kwangu. Jina tu ndio yanakuwa yananichanganya. Ya Brenda, nimeona kazi zako mbili tatu unajitahidi. Hongera sana. Karibuni sana jamani, nimefurahi kuwaona. Asante. Basi bwana Maji, ukiwa kila nikienda mjini, lazima niagize CD yako. Yani ni mshabiki wako namba moja. Ya napenda sana kazi zako. Ah, karibuni. Thank you.
Yani tuacheni masiala yote blaza. Shemeji tuache mzaya. Kitu ambacho nimekiona leo katika nyumba hii, kama ningekuwa na moyo mdogo au na pressure ya kupanda na kushuka mama yangu mgeni yuko, yani mgeni kuta mgesia ni kwa mwimbili. Yani kuna matukio mengine unajua yani nikitafakari hivi najiuliza ni kweli kile nilichokiona au nilikuwa nipo kwenye njozi au ndoto, siamini mpaka sasa. Bebe unajua kashaanza. Yaani ushaanza habari zako. Yaani huyu David kashaona hao wanafanya kazi vizuri. Majukumu ndani yamepungua na kazi yake. Tatizo nyinyi mnachukulia kila wakati mimi nazungumza masiala. Sasa hivi niko serious. Nazungumza serious na maanisha ninachokiongea. Tulio msikilize kujua na maanisha nini kwanza. Sawa sawa shemeji. Bwana. Sikia wewe. Wacha. We, tena ishia hapo hapo Amanzi. Ukitaka kukorofishana na mimi humu ndani, ni swala kuwauzi wafanyakazi humu ndani. Na wakiondoka wafanyakazi wangu humu ndani kwa ajili yako wewe, jukumu la usafi na mazingira yote ya hii nyumba utafanya wewe. Asalale. Ndio nishakwambia. Mimi sasa nimepumzika, sina pressure. Nimetulia tuli kwa sababu wao wao. Humu. Humu ndani wale wapi na wakati wanaishi humu. Amanzi. Hizo bangi zako ulizovuta hizo, bangi ulizovuta hizo. Zisikushanganye nakwambia. Tena baby mwambie kabisa ndugu yako, wafanyakazi wangu akiondoka huko ndani kwa ajili yake, atajuta. Alafu sikia. Swala kumsingizia mtu wakati kuna uhakika. Akisikia unafikita kwa ajili. Hivi wewe, kuna siku huko ndani hujai kutupa pressure? Ni siku gani ambao umekaa kazi kutupa pressure? Yaani kila siku anaanza kutupa kitu kipya. Sasa hii ya leo uko kuliko. Ina maana hawa wazungu tena kazi ni mchana. Unataka kuniambia unijini? Sio huyu wote hawa na wasi. Ni muona wengi wengi. Sio tu mmoja. Fanya wewe. Maana unaona wewe mtoto kwenye muli.
na wanataka kuniuzi. Yaani ukitaka kuniuzi mimi, ongelea masuala ya wafanyakazi wengine. Ina maana amniamini. Siaminiki yani kwamba mnashuhudia ile. Siwezi kukuamini sababu tabia zako wewe ni kaya yangu. One day. Yaani wewe mtaona unajua kuda masuala basi yani. Niambia na mimi ndio yani niambia. Hebu ndio chakoda. Naomba wewe. Yaani basi naomba wewe umekuelewa kusikia ndio. Yaani mpaka siku mje naniyo ndo mtando ndo kuja kuona. Unajua vitu vingine hivi. Na mbele ya mwanangu apeleka. Huyo. Lakini ndio hivyo, yani inabidi mumkae, mumkae kwa majibu. Ndio yako ni sasa kinga na refresh kitu kingine na ribor. Sasa ndio maana yani tujachukia. Unajua vitu vingine. Nimeota ndoto mbaya.
nimekuta nimeota ujana. Yaani jana nimeota ananifanyisha kazi. Yaani kazi za huko ndani mwangu, yaani nafanya kazi. Yaani nimeota tunafanya, maana naosha vyuma, nafua, na tunafanya. Yaani kazi tu, lakini mazingira hapa pa kwangu hapa. Hapo nimeamka nimechoka. Hebu mkiwa msikilize, unajua kuna vitu vingine lazima utumie akili. Sasa wewe umeota. Sasa hiyo si ndoto? Sasa ndoto ina ajabu gani kama ukiwa? Kwa hiyo kuna tatizo. Kuota si kitu cha kawaida mke wangu, leo unanichelewesha kazini. Ajabu ya Musa utaiona Firauni. Kweli. Yaani ulichokiona wewe ndicho nilichokiona mimi. Nimemshuhudia jana leo asubuhi akikuja maisha mara tatu. Jana wewe ni wanakuani wanafanana lakini wako watatu. Ah, wanajua bwana. Hata chizi ukimshangaa sana kwa kicha. Hizo kumza ya mambo. Niliyaongea. Tena nilijipa. Yaani nilikakamua nikajipanga kabisa nije nifikishe nizungumze nilichokiona siaminiki. Nadhalaulika ni mtu anakuona wewe taila kaona kumbe sawa wanao wataona. Mimi sasa hivi shemeji mimi sasa hivi ndio naishi yani kama kumbe. Wale wanatisha. Yani wale mchana njio usikupoa. Mimi napita huku natokea. Yani nikimuona yule napita huku natokea. Kwa sababu yani hawai. Wewe acha. Yani hapa. Mimi hapa nina babu tuna amalidi. Yani umu na ama. Wewe umu. Hatari. Yani unajua unalala unaamka kama vile umeku. Kazi zote unafanya wewe. Shenzi kweli. Mshahara wanakula. Hebu acha na sala yako. Sasa nikwambie. Ni hapa. Sasa ni tatizo. Kama tatizo hiyo jinsi ya kulitatua. Paka nakwambia na amia. Yaani na ama. Hivi sasa nimehamia mtaa wa saba. Nyumbani hiyo kwa ni zamani. Nacheka kama mazuri. Kwa sababu shamba la bwana hili. Mbuzi wa bwana hili. Mazao ya bwana hii. Huyu anachotokea yote hili anaambiwa amini. Wasomi waaminige ya mambo. Wanaojifanya wamesoma soma. Nashangaa kama. Yaani kama kasomea elimu ya kwenda peponi. Cha kukushauri hii itakuwa last warning au last chance. Hapo wewe unaanza. Unajua hapa tunaongea vitu kwa siri ya shemeji unajua. Na hili tatizo la kwangu mimi na wewe. Kwa sababu mume wangu bado hajaanza kuona ya mambo. Si umenielewa? Kutupange, na wale kukuita hapa, tupange. Tuzungumze naye, tumueleweshe. Kiwa elewi, ujue hapo kwenda kupanga chumba cha kiza. Kwa maisha, na kwenda kuswahili. Nataka ada chumba cha 10,000, unaisha. Ini ya maisha. Tutaongea naye kwa maana ya mwisho, kini ndio hivyo, yeye mwenye nyumba na yeye amini.